Bilbo Kings. Yes. Game ya nusu finali. Dhidi ya Flying Dribblers. Yes. Ilikuwa game 2. Ndio. Hapo ya kwanza ulitoka na point 3. Point 3 tu. Ilikuwa game ya kwanza ya pili? Ilikuwa game ya pili. Ya pili ambayo ilichezwa na nani? Costa Bay. Ndio. Point 3. Na assist kama 2 hivi. Mm. Hapo ya pili ukatoka na point 46. Ndio. Unajisikiaje kufanya vile unaweka rekodi yako mwenyewe na hali kama ile kwamba hapo ya kwanza umefanya vibaya, ni nini ambacho kinakusukuma ndani ya nafsi yako kwamba haitoshi, sijazoea, hapo ya pili unakuja unafanya vizuri? Kwanza mimi nimezoea kufunga cha kwanza. Kwa hiyo inapotokea labda kwa sababu mchezo unapoanza unakuwa hujamsoma vizuri adui yako. Kwa hiyo wale Flying Dribblers kwa ile ya kwanza wenyewe walikuja na strategy zao wenyewe, wanajua wenyewe. Kwa hiyo wakazuia sana kwangu mimi. Na uliona kuna muda kuna mtu alikuja kuniuliza, "Baka unapenda kufunga lakini kuna sehemu ulifika ukatoa pasi wakati una ta point kwenye nani?" Kwa hiyo kwanza nilianza kupasi ili nijue kwamba huyu jamaa leo hataki kufunga. Kwa nilipokuwa na pasi zinafika watu wanafunga. Kwa ina maana mbona leo Baraka hana sumu? Mbona tuende kuzuia watu wengine? Kwa unapoenda kuzuia watu wengine sasa mimi ndo napata mwanya wa kufunga. Ndio mchezaji mzuri anakuwa yuko hivyo. Ukikabwa usibweteke, yani kwamba umeshakabwa, kwa hiyo unakabika. Ukikabwa pasi wafunge wengine, wakifunga wengine ina maana unaona tena Baraka kumbe hana nani. Wanakabara kabara yeye tena huku na mu. Na ndio maana kota kwanza ile pale kweli sikufunga speed. Kota kwanza afu ya kwanza nilikuwa na point 2 zina zote nimefunga kwenye line. Kwa hiyo nilipokuwa na pass watu wanafunga. Ina maana kumbe jamaa leo ambaye tumemkamia leo mbona hana sumu? Ngoja tumkabe tumrudie tena tumkabe tuwakabe watu wengine. Huyu hana sumu. Sasa wakati mnyewe mna discuss kwa watu wengine, mimi huku ndo nimepa moto kwenda kufunga.